Tukua mwanzo mwanzo kifupi bado. Link Modern Production. Mwanzo mwanzo. Mwalevu wa nduzi. Shurume. Brightness. Wakodolie pale ya kina natural low one. Hantu kuwa manzo manzo. Zantind. Hours. That in our Mazo Manzo, horror packed movie. I've got to wait the class called the places to watch. I wanna be very clever. Cause the youth out in the street, just to make a riot. Oh, yeah. Don't move in that. Don't do that. No, no, don't do that. I said, don't move in that. Coming up this hour on Uptown. Maridadi bado kwenye introduction. Maraba kuna stoke kabisa kabisa. Kuna mazi mwenye alikuwa saa sidi amemaliza masomo ndio. Sali kuzama nyumbani wakati ni wasuku siku kwenda kumpata mzee mwenye saa sidi alikuwa amemlea mzee kwa jina Duncan. Mazi alikuja mazi kwa jina Sela. Standing kwenye cinema. Bado ni kuwa naelekea kule Mahu. Kwa za kumlaki ile duguye. Alienda kula mlo wa jina. Mae, usiku siku huko akuwa naelekea manyumbani. Yule manji kwa jina Sera hata kuwa Sera tamu hile duwa maina mazi kufika mao merikuwa ni usiku usiku ni mazo mwale jete Korea USA United States of America hali kwa mengia kwaza kumziki mamake nduguye na babake hali kwa ni wakambo mzee kwa jina Mr. Duncan bali kuza kumangalia mzee, mzee ndiye alikuwa ni profesa. Kumbe kuja manyumbani kwa watu kaji nani ya kuile. Mamake ndiye alikuwa ameyaga dunia. Mamake huyu manzi Sera. Ni nani ya kuete? Ndiye tu ni kare ya mado homo ndiye za do mangira ndu. Kado mako ndiye kama mjui wake ria wake. Na do mangira ndo mako unywa ndiye wake. Sego ka urana ataide. Anole ama nene tene mwendo weta kwa Duncan. Mazi ya likuze ndiyo kuangalia utafiti unya saa sidi ya likuwa amestukia hile mzee. Utafiti unya likuwa nao. Na mwanyi nane mwendo wake nyomba heta kwa Saru. Na mboi ya mwambita heta kwa Saru. Dukumenya maudu magini tango ma. Mazi ya likuza kuangalia kibu, duino yale yake. Kwa hada nye likuwa mechomoka hili ya izi, ya likuwa mewalizi miaka saba. Kule Marekani, 7 years, hapa ni Europa. Kwa ni zemuza kule England. Ani kule England. Kule kwa Queen Elizabeth. Niyo kiri ya kiona bicha mabese make. Ana ode, likuwa chiri, mako kule ya kenyumba. Nyanyu ya vagi megatu. Na kuwale nadi goku. Eta kwanga na ya Christmas. Sikuku ya Christmas. Sasa mazi kustukia vide hali ya munu manza tamkuto hile mzee kwa jina Danko Duncan diposa za kujadiriana wazio ni yazi hai nani ura kwa lakundi ya maulito na ombisa hili ya mazo magi na Korea Taibi hai katuweli secondary school nani waita kwa Taibi hai ya karati no haya ono wana kaize unia mokorine alimkuta oni yono nilato mine nanti akura kaize tukakari rukumenya kane kudingo kari nge iluoku mwadani akorine niki nyoto tiana taratari kule nukerea mundu uriwa he nyonai tiere ya mokonyone
kani mudheba nuna menyaka nikia muriri omuo. Your nyondos looks like a tally tally. Very good. Nagekiri wa zohi, todo ana zohi, natimo nyui. Yes, yom nyui. Yone yakiri wa zohi. Todo nyoro chakali na ugoone mo nyui, natimo nyui. Haya, mudhani okila kumuria, kilo mokila anakate. I can now afford a school. I'm not going to go to my. I'm going to Oxford. No, sir. The big sanary. I'm not going to go to the big sanary. No more. I'm going to go to the Kunemodu. I'm going to go to the Kunemodu. Yes, well. Is that what you're doing here? Sale fell through. Sara, Sara, I'm going to go to the Kunemodu. What is it for my boyfriend to work? I'm going to go to the Jamaa kwa zina Stevie, akwapi. Omu dia Stevie nile, biko zima naone kwa kenyumba. Uno vagi, vagi, vagi. Atimeja au ya na uituka. Uko mwede ya mwede. Kwa nila mende ali, uweli ya kenyumba kia karati na kia. Hivyo kwa. Naneke hija, hana ginya mpeza au. No rest for thee. Ok, uliyo, nekule kenyumba kenge. Kia mudua, kira keme yako. She'll be here on Sunday. Ah, little one. When I need to go, I go. I make your zico zico. Sasa, I go to my wife. Come on, Maria. Ibe, Rafiki, I go to Nina. I'm going to do a homal with her. I'm going to go Emily. We need to marry with her. Hey, let's get it here too. For tonight. I'm going to go to the garage. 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 No, I'm going to go to the garage. No, I'm going to Tiana drata diye no ita ko CDF. Saidia na etembea. Ah, manzeri ya muna taondoka ndoka. Ana uzigizi. Na izikuru waduta ikima kama alamu kwa nya. La vita. Mugiri ya vana. Mwenye hali murutu. Uwe nye kutie kirea. Nye kutie kinyo mpatoro. Nalu wale ala korale. Nye kutie homa ureno na kio bichare ya mazoma kina korea. Tahidi katulele secondary high school. Hey, be high. Hey! Nariyo dugo, bado wakani usiku usiku. Nani chukua ninga hake. Nari wakore ya mani. Inye mumba. Ayale makoreto. Ma, eka yitu kama inagira haketa kwa Emily. Kato uketi ya wei rai. Kutama isha kwa. Aonaona kake inaya kwa guo. Teneke guo. Olu wado, ando maangemena modu. Enepo ye aha. Eta kwa ngari. Ngari. Ena mudu ukiwetu wa Saru. Ena ukiwetu wa Steven. Ena kuna mwingine kwa zina Sari. Eu Sari duwe marigiri ina muhiritu. Kabla kwaza kuondoka. Hile, hile chizanandi ya likuwa mwifiritu wa kwake kwa zina Sari. Mwifiritu nyo kila kwenye hile pati. Na unu maziride kwa leri ya horowegi ya Nyondo. Ngari ni ya Nyondo. Matia kia zirio mwifiritu wa mwifiritu wa atene ya kairiti ya muno. Tega sikio, yule waziri ya debate yeno le, ne Steve ni. Three? Ye, nikego hivi ya Nyondo guo. Ka, kaula chuyoko na haya Amerika. Nungi wala hivi ya Nyondo utamezuwa ya kerea, ya gado le. This weekend? Tega sikio. Three. Atenea zuwedi ya Nyondo, eh makiuwa. Yeah, you know. Ate mwanana anuwe. Ukirewe ya da hako zingete, hai. Ewe wana mwanguru, you are like mpangulus. Ewe zere ave. Ewe ya dodoka, manjwe teba angidu, kime nyanginya miyagieta maraja. Eka sikio. Numa wane kukemiya, kakongeta. Oyo. Itinele ya kere liraka. Nkanele ya kegazo. Wakosa tina opata keikei, kegazo. Oh, na kene mulu na kote deli diai. Kenyo ndo isi siya kuwa iti na tuken ya. Ya na kokoa. Mwetu ne kwele o, duda tita ne yena o, mare ya revi. Eri ya zoko mana ni ngore kanini, funda. Ah, Doug. Knew you had to be here somewhere. Now. As a word. Tell us the word. Ani oyu. Kwa ni, umuza kovyo. Okio neka. No, I go go. Negui don't argue. Where's Nick? Nick, Monauga. Ah, now, eh?
naonereia nyondo guo wera ni gwari na turumo tuturumo kima guku aya tuturumo twa na tuthumuni twa tene 50 cent gako gacoretwo moi wetu daigua omovagire kiata jeria gwikira debate yo ya nyondo What is wrong with my titties? Not bad for a 13-year-old. So where is he? Where are you, Guru? I can buy you a bullet ticket at Guruka. I can go to your career. Where is your mother? Nazaru. Where are you going in the witch house? I'm better going to go to the witch house. Where are you going to go to the witch house? Where are you going to go to the witch house? Where are you going to go to the boy. Hello, little man. Oh, how have you grown? Yeah, but in the manzo, 13 hours. 13th hours, the Kifumbi, brand new, at 2010, release. Definitely, though. Okay, well, I'll do it here. Oh, kidding. Yeah, okay, no, part of it. And I'm going to go to England. It's a man that's wearing it. Si jana ni kwa nwatu kutu kweri kweri. Wale na gui. Dad. Na kwende teo kediga. Uno oka. I don't know. Zonge uko hana kere. Dad, shanti wa bills. Andi gire ton dare muni ni goke na. Dage gire ido. Funde no. Asadi agi uka nyenda. Kina kereta mwena. Digo kwenda. Kiwana lo gidi. Ana lo gidi chamo tuba. Ne do lu esi con ne gina. I promise. Ah, bado maji ri kombe da uko jana. And I'll take. Ari kwa ni foma mpenzi. Foma nava. Probably. Nana kagui ke akare yo tijano. Nda ko kamau. Kamau, yo ga de jingo. Ko ina mo isa no angu. Kai wo aya. Tizaru. Guira ko gadi ko jie munota ke atro ne akoge guna ko ngada mpachano mambwa dogs meet kama zamani wangu yo gui leo gui ko leo kirea dire ke ona ke odu ana kura kwa ena kanya mokare ya gadu ana manyuide mai go kire o manyide kwa dire ya nyondo Ano ni oru, mo no gani ha kwari. Ni to ni ka jogo makani ni ri. Te kani ni do vetu ni ka iga na te. Te va gi mo do kamin. Te va gi. Ni ma ni wa jo ichi ta kuo. Kunyo wendele. Na jo ichi ta kuo guo. Te ni wa kani ni odi na mbere. Julia's a name. She was. Te Julia za dai. Pa mo dingire. Ni ma mena gidi mo ite tu matike na mo do gwito za ro a. Sexy boy. Chadi. Nake na ni guoni ta muthingire ngeigua wega. Ona ke akemuria ni arike kunyo vangi amwirire wa muthingana ndu. Na ni guoni etie indo mundu ni ki. Ni guoni ga ni ria ni mundu weta kuo. No no. Bari jamu mwenye ri kuitwa nini? You said so. Gari, ata kuo ngari. Na mundu kuitwa Makash. Kimare ria nyondo. Nyondo ri guga kora nyondo icio ri. Tigana ndo githi. Ni no ra guo guo. Before I got a chance, mate. What? So can't get caught with the kid there. The kid there. So can't get caught with that. That guy. Yeah. Oh, I'm not going to do no. Listen. Oh, you're out here. You're the king of the king. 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 Gary Spike. Daddy. And blonde with his little lines and lines. Fuck off your socks, Noko. Funda. The fucking dog. Fucking dog. Fumba. Yeah, uni. Maria Revi. I'm going to go to Sakari. Me. Ona kari na kitu geta kwa Emery. Emery alikasirika na yule ni asabi au. Wewe wa kwa dhoketia mwato ka kageri ya nyondo. Ngerire. Wana muthinga. Ndakuongari. Kwa na dio kame na ni woko thoketie mwatuka nogo. Sawa ne ngomea. Nyako ndo mwenza ke akemuria he. Na igwa la meniru. Mani ngirio le make ndu hai ya kuthio nyene Nairobi twende. Nuno ma meniri ole.
Hata alikuwa mchukia. Manji. Sari kuja kutulicho na umwa nzake. Umwani ya hundi okane ya kumutokiri ya dhoko. Hata mwadibia soko. Hundi ya mwadi tutika ege sane. Mwada wegi ya kuthi ingoi. Nani yuko nywa joi. Waki uka dinyuwa. Demono ku. Tatapu. Yani wa Yesu. Nungo kinyuwa Yesu. Uko ngalai. Nitutika kunywa joi. Nedi na giyama. Nedi niye. Nunga atula. So unangu wazi yungwa leo. Oh, sawa. Niku nareka mavuku. Well, I can't breathe when someone else is... Mazi ni mwasapo mengi mbaya. Lakini mazi ni kata kusikia. You always want to count. Ni waji itira mtu. It's back. Misi nacho idare hiri oroa nyondo. He's got some chair in a community job like her. She's fucking mad, man. Bado yuko pale jamaa mwenye sebe kanani madizi ya nduhu ya ndiyo. Hile jamaa kwa jina sikiri. So what, Stephen? Share your sexual experiences. Okay, do the thing, man. When you see, to me, you know, the thing, the can, the thing, the mono, to me, you know, the number, a man, a mogotira. To the thing, man, is a kiroko, Nidagoagoa, the Kaboba Moitoria, Kaboba Moituria, Kaboko Kanaka, who are I in the jail, the Kabatu hiding. Oh, quite out there. Hiding. Quenda, you give me away. No, it's hanging on. And a motor like your baggy. I'm not doing that, Gondi. I'm not doing that, Gondi. I'm not doing that, Gondi. We're going to go to the Jaguar Dijuru. Romai, I'm morning. Isn't the time of the. Well, if you touch your bangi, why didn't you get it? No, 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 Toi gua kaya negasiare, leh negasiaro. Toa di kenyomba. Ranungga kamu naduga, tedo. Ranungga kamu, yanu keng kamu disim. Masih ada noka, noka mana mau ide tua gua gua ber. Darunia jadi aku mau terdera. Masih ada skiamba ya. Mau yang aku nengenyomba, itu di tempat jare kevi. Noru akai pierosi know how, kenya powered writing ad hoc company. My bed? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kuna nini? Kuna mtu mna watu. Nibola magi hakiran magi tanaga. The motherfucker, motherfucker. Nendo ichio. Donation about what? Hani ingia nani ya kebanyo. Katipu na temu za kufutia mbangi. Aya. Nima ingiride. Leu kenyo mba inegekele. Nima koriru. We! Nane koru. Hapa na kumie nikumbaya. Kutie modulo na zile ure agiri. Ispokuwa tu manji. Sera. Kii. Mwana kena. Nane otuko. Mwana ya kane usiku. Tigania Makerere. So our mother when he died all those years ago, eh? It's more financial abyss than money pit. I'll get those candles. Don't hurry back, darling. I'll go. Got fire. Me alpha male. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go Kalau mau kira, tak ini apa kuna kamnyama dia kau yang kau dikuat kau cium pada wajib ni. Kau yang mungkin kau ikat kakak, ni kau mau undur eh, dengan tuan kau ni kau anakku. Kau mungkin tinggi dia di no review aku di no. Mari pada juga kau yang ini sering lebo. Hari ini aku mandi. Stuck needles, huh?
Nikah ke dia? Ma. Kutubu kuti ada mana makian tu? Salo. Tak buat salo. Sura molasta. No. Olera. Malo kana gua nanti kita monet. Ini orang mana ni dia ni vagi. Nanti kau jual vagi, vagi, vagi ni dulu. Mana no aku ni orang. Jadi. Kira ni tina kan ni dulu. Mahu dia ke orang dia kau mau beli deh. Mako dia mondo galegio ma no dai polei eh kabayuru mako dia mondo moreana tarame ai dube ne tango ku kereki mangeri gua bana ne ke kwani kuna nini dokire funda ora yuri yuri ora no mama kirio na matidari akina emile yure manzi rapikie manzi wetu yo starting kwenye cinema seda. Emily, oh yo, how are you doing? Who is this who looks like that thing? Kutoka kianjogo. Kige ruba akwa. Eh? No na mundo tinetio na mara makami ndio. Doge, mutio, gai. He? Where? Nataka mtu gale kukuna gale kwa uru nangambia kari kwa ni kambaya kama za tu une mele dhimo dhimo kuma kono chwe na dhimo nakula maharete utie mtu mkinya wena kaegi katube utie mtu wane na dhimo uka ulala unikone yade wali kwa kwenye hile hapa refo ceiling level. Kau mkekeu nakatidone kareka mtu watu nyamuturu natu wenitue hizi nyo kumagina ndura kona na zera zera nyo kura kuti munu temeire ili ya tuitu nini nalula nikono umanu ugea ni kukua degu na mtu ranu nga degu mtu ranu nga sanga nongiru ranu nga ndukuma nabiri kanya haya kutubia ikumau. And I'm going to go to the farm. You go to the farm. You're going to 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 go to the farm. Do you get a meeting? Nyo kuga uteke au ngaka ugawe gui sari ya munu manzo atajipanga kose moza sitting juju nyo laki ya kerea ya kea na bobo haa let there be right eno zeri sida kwe ne ule tuweza izimu mokile kwezia nome zimu nole ule zimu nole kireze nyo laki ila kwena zena nozi mwole eze nongegera ya mwondo wairute ile adu naone ya rute li tineko iko kakeara na kiara kewe tila ikareka sari ya uwire niyego di ya mwondo wetakwa sari chari yali semata ndoka ndoka kwenda kuchukua shimo remember we kuni ngali kuna ngali kuna chari kuna luka kubuka likuwa mea chonyuma tena kuna Steven
I'm gonna stay here. Mamma di nuovo ieri, e me ne sera. I didn't lock the cabinet after shooting last week. Darling, there's nothing I would like more than to blow that fucking thing's head off. But to get the gun, we need to go down there first. Does anyone want to volunteer? Look, we're gonna stay here and wait for help, okay? We can't. Why is that precisely, Sarah? Luke. He might wake up. Unless Mum, she could come back home. Doubtful. Excuse me, Stephen, but you know what that thing's gonna do exactly. Do you have a fucking itinerary with you? What was that thing anyway? What was it? A rabbit dog. God knows. Come on, you saw its size and its strength. No dog, rabid or otherwise, could do that to a solid oak door, not crack its skull in the process. But what does the two dogs react to rabies, Stephen? If they got them stopped, the panic you hear about, two psychotic can take on the strength of 10 men. Maybe it's the same with animals and rabies. Yes, that's it, Charlie. Well done. Maybe it did crack its skull open and it's lying there right now, bleeding to death. Do you want to go and check, Doug? End up like my father. There's a phone. In Mum and Dad's room. If we could get to it somehow. Halfly, just do us one a favour and shut up. Luke so stoned he'll stay asleep. Yes, he is. Do you think he's on that? Sarah, going for the phone's a good idea. Look. Where does that go? There could be a way. You know that, don't you? Right. I'm stronger. Quicker. That's why we need you to go to the other end if this is going to work. And you're right. You are stronger. I can't see him like that again, Charlie. I'm going to do my duty. I'm prepared to replace the lady if required. I'm not supposed to do that, Private. I need your muscle. Keep an eye on my sis. Keep your hands off. And if you hear anything, John, don't come for me. Make that call. Sarah. Ege nyumba, mikuru kakiana ni hatia. Kote mkasini bado wakanichida. Mwini lunake dutu ide, ole eto sera. Netu waka itoto umete kore US. Halikuwa memalize masoma yake kore USA. United States of America. Kura kwa etako susu boso. Susu bin. Umete kore shushu bin. Haa, mazi kutemuka, wanekata kuja kupata nini? Simu. Nimo. Ula mani nake hii, nisaru. Sexy boy. You can go there, don't you? Okay. Iwa nao ni mahita nangia. Anuwa kima diya kuhita nini? Haa? Mos. Mazi.
Ako upande wa sini. Ara ni hindi maskani. Pengine pat. Pengine ako kwenye hindi upper pat. Ako kwenye hindi pat ya juu. The seating level. Wasiwasi. Nakalimukana kaki kwa kuwena mwondo kwa kakai. Nenga zii. Nadhi ya ginya kwe durine weka kwa sinari. Gijira kwa angane ihutakia zi gazi. Naichi gijita kwa sky tozi. Haya. Kwa uweka kwa uweka ya zaine. Nikaribu na kebanyo kwenye ni kwa futi ya mbangi. Kenyo mbai ne. Woi. Mwone wanya hururu. Mwira winya. Kwa mwurenge ti. Maina zenge. Kamiji. Chunga zaidi. Chunga manzi. Chunga hili ya hizi. Ana umeta hile mwile tu. Nihe, nana niti, nihe, tonulu. Nana ni mwile. Ene haya. Hei mwendo weko wako. Awe nengo ikoroka. Hegea du mwendo wenge. Hei koroki wale nejimi. Hami inesaro. Jalo kira kaya jiko oke. Mawele di mweo. Wakote kwa ula di mwa di ya kuwa nele da. Hei mwaka uka di ya na kwa ula doa la kufiyo. Hei mwono uwe to jalo. Jalo no uwe jiko oke. Eee. Kuti uwa kuwa katano. Nene kwa kuwa oke. Kukiri mwono wali yo kito weta kwa tuwa giri mwono. Usio. Mwono uwa kata. Kato mwe goma hai. Tika jesu wali yo kito. Ayake. Nime kemiyo. Ayak. Wari ya mwona taenda kupiga simu. Mazi jaribu kupiga mlambo ni boza aeta kumoka uja maa kwake. He mwona ile kai gwiri ya kalinga riga mwona ngo. Mwona kiare umu yenge na niguo kari. Ya kiluwa kiyo ndo kitare kiyo neka. Charu, kaka kwa kete. Kaf. Ukwona kupiga simu bado wana wasuwasi. Wasuwasi ndiyo mwingi. Mazi. Bebe. Kazo niondoke. Niondoka bio bio. Wamo dikusye. Unakana uzi mwona uwa. Kapoti kete stopped. Mabari ya kete kukina keke ya past tense. Nini ya lukwa mire nuzio. Ningoma. Mama ni si mama. Kumbia me si mama. Siya me si mama. Haya. Wake uradhimu wa holi rekuri ya kiwa. Woko. Tore tuwa. Nyona diete koreyo. Paiku wazimu nena ina ina. Nekoreyo njoke te koreyo. Nane atidharo ni akodinuwa. Okeho ya odo. Okeho ya nga ikekafo. Nake kuhe kiondo. Kainang kuwe kia ndomo edeke kapu. Kwa hoi reke kuo. Kwa kuwe otoro. Mako miyari kutwa. Bala kuweza kumpika hile sima ni kudona kare kajadu. Kale kamwe koru. Anya angirio. Kani poku mwite siari manzi. Kako nidi ya kereo. Kena kia toneto. Mazi ni mpio ki. Mpio pio. Manzi. Kani poti kusia. Kusia hii. Kwa kwa usiole. Kwa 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 kwa. Kwa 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 na toro na mweli. Kuhutu dhe giongai wengolo. Na kia kwa kwa. Unia kiri faira asicho na kere ino asedia. Na kia kwa kwa kwa. Ui manjeri kwa liya mgo. Uyia liya mgo. Na utio no liye jidi na utio. Ila tu chicheta kwa. Na ihasu. Na uthiri. Amin mozi ni kariora ule ilu amini ila kutikuwa za masina riweta kwa McLean. Kona kia gui kukore, nila kwa kumenya kwena kakwena mete niya gui gui nene nene nina chioi. Mutikire, gui. Wari kwa ni masina ni wakulipa, alikuta na mwana polisi yo Mr. Officer, McLean. Evening, officer. Lost your way, I hope. Lost your way, I hope. Get your gear and come with me. Right, get on your way, and you have to come with me. Tutaenda pamoja. Kati tumichono mwana polisi ingia dani ya indinga. Ondoka pamoja. Iri hizi kuna chinda. Wange ulize ni china ina gani? Wanda ni kwa nastukia zile. Ali kwa mestukia zile stoti dio kuzo. Zile virus. Kuna mwanya ni kwa mepano na virus plan dio. Sasa mzee mwanzo walize mataenda kujibaba. Alikubebea mandawa. Mwanya mwani kwa nitisho bado. McLean. Yani machinery. Hata wale manjibwa kwake. Nani ya mwono sasa tandoka na hile mwana polisi. Bangi. Nani hiyo. Ndomoni. Panuwa nayo.
kegwizete ora wiriria thigara no ana kondo aria kaza ngondo mo ngondo moita ko kaza kanza ngondo akoro mwa no ana kondo aria kaza ai aya waria mono kondo kondoka mwitu ko uriria ko koro kwa ani ta ko jina ko dikoini wa manjide amandiye ko yoria me aiya vangirera umakyongo akinangare Steven, how many Steven? You could have taken a long time to get to you. How many you could have taken? What about teenagers? Fucked with. Is that something that happens to people in the car? I don't know what I'm doing. You know, the more Korean idiot, the more I'm doing. No, I'm funny. You're just a village fucking idiot. Fucking idiot. You're not a gay. You're not a dad. You're not a gay. Funda. Hey, away, Nikirua, Mutabuda. Yanimo Cola, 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 Around the shallow. Here's a mawe to Godina. Ah, Stevie. No many know I think I can get it to Emily. Emily will get away. Never went there. Nagaki Mumaguda. Where are you, Molotam Watamanzo? I'm going to go Perpetua or Perpetua Pamonza. Emily. Nimanzi. Kana mpata jamaa kwake sivi ona kevangide kama onidi umire na uenda gandu akiumira waza kwa kwa upande wa chini bado wako kule ze muzaziri weji ara no mokete makline ile officer minister officer kongo mwende atio matiore ile wadimu hiyo ile 911 ora niti na mondo wetu officer kongo mwende no ni mwana wa nyina na mwende Ora ni maji ko diriro. Eh, nega la mano de dia que anda que chavi. Uma oda que dia que está vi mone ka jamoka ka ugure akare nega la mone ora mangiume. Ya ke nyomba de ni. No jo de dia ka tirone. Kare ne wabire ko chode. Ni wa kona. Anything? Tirona ke du. Nothing. Nothing. I'm seeing nothing. Lo ke diriro hau. Ora no diriro ai zuebe. E mono ni andizio na wega. E duka andizio tore kwa hapo kwa udiziru. Yo kwa ati munene mono. That's right, Cole. Keep looking. Mali pa mwicho na mazi, keep looking. Nerea kuangalia. Mazi ni alinji kokota, ya likuwa mepatwa njela ndio. Alikuwa mepatwa njela mgoni. Ino mazi wetu, yu, sela. Na keneo kire kwa udiziru. E kolora. Na no ndi ndi dona no kole we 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 we. O ko ndi ndi oni okire ko chodio. Eh? Ko chodio na no chodio na mano igo ne wo iru. Mana ka ni ko kona mo no ne akenda. Kana mo ka wu ka mo ka wu ka na matu ma vage. Kana gitu wa toto. Ni mana ke oita bo gitu. O gitu gitu iyo gitu kichu. Platu bite. Anda gi atoto. Ano no madiete ona ke akinyire mundu wake. What are you doing? Ti monaro. Atu tigidio. Ti guigete. Ni bare. Ya no mundu niete bagi no tanyuete. O menye ni munyu. Ko go rugare ni gioka e mundu gemo. Rugai kai monza.
Extreme stress is affecting your loyalty, shall I? Loyalty? Well, you're not going to work. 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 You're not going to Nde mwana. Hii ni kakiri kana, kakari nda kakiri ya mai. Uwa ywa kira angari yate. Tino kakiri ya mai, ni kami ya kasi 16. Nga kena 19, kama tika nere nake. Tito ni ya kakiri ya mai ile mwe. Matikito kwa nyinanya abula. Kwa adia. Blaming myself to you, Sarah. I'm going to go to the other. Oh, my little New York, the Akola, Munduaka, or little Stevie. Now, Stevie, you took an order with the Munuan, and we did two little Sena. Somebody to come to Kia and deal. I will manage your woo. I met another brother and a sister. Why are you going to a brother and a sister? To the man, to a woman and a woman, I be. I'm going to care of your movie. To Changi. Ha, no man, I did you. I don't know where they could do you. Posa angali chini wanekata kuja kupata ile mnyama kwenye room gani ni posa sasa ile upate ule bwana kuweza kuchomokezea wale ma teenagers I'm going to go to the house. Wasinya kapepeta. We, osuno. Karatina. Niko inga. Ayo mwa kale koru. Nako ya kalu giri ya mbao. Weo na kala kari kala mochita na ina ribadhi. The gun is loaded. Naka uwana mochinga. Na unu mochinga hui na ribadhi na kukara za kagui. Nale ukura za ne kuwa tera menya tono. Nye kwele ito muatoka. Edwa we. The gun is loaded. We kwa kari ito buduki. Hai. It is not loaded. Manzi ya niko mekosea. Kumbe. Kuna nini? Kuna nizazi za hile bunduki. Kuna nizazi ya area. Kuna nizazi ya area.
kugira ni rathire mwana kana ketoro ni ari guoya ri aputigira ye ni mundu ro mekehi ngoje kugira ni rathire moire duone twa emiri mwana kana ka mutigira una kiura mazina ri kwa anangia kwaza kwa ndio sera mazina kwa beri kwa ni chunja anaya katagara idie kwa ri rathigo ka kwa mwana ka ri wezi yale kwa mekondokea ya bide adhiye kuweta na Steven Steven niwe hano noko Steven Steven nita chokia higo nareta higero rea zi kati ya mochingana yuna nitati kwa takiru kwa hile tuwa tijiro kwa kwa nyamo kalea kwa nikia kumokoa kwa mnyama na kumia kani bebe na umanzi kwa zibu kwa utiti diyo nimo hili tuwa letuwa sera kwa manjake karatina no kwanere na konga newe koho pole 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 no kwa naona kaa uyo mnyama kume niwewe kante tondoke kume ni kwa ina ine tege ya mwatoka mwatoko na ina inoke hula nagahe po we niyo kwa ati mune lemune kutu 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 Dia boleh ada ni, no, berarti. Oh nak kau kira kau ingat ni guru? Ingat ni cuma boleh ikut. Mari kan ko. Nak kita korek tu. Boleh dua kali aku dari tadi. Nanti aku mau orang ada lewa. Kamu jaga. Kamu lihat kan aku. Mana? Sudah. Kamu jaga. Ke. Nanti kita malah ni. Kau ingat ni kan? Nanti kita tu ni ada yang kita angkut. Guys, kau nak main? You know why? Nemo diga, ndeke dorakia rohe bunda. Ndeke kaiwe ngolo ndira kola thakiri cione kethi. Eh, rohawa na modo kola thakiri yaku gatoria hakiri ndeke mureka thi nugu. Muka diga, na ni guo diga ka mundu, uzinga ngeta mamige ta kija zuzo kini ngeta soso agu ino go bunda. Kaiwe ina inete, na ni kwake. Ukandiga nani kuodhinga nani ukuthira odhinge ndarega riu nginya ni mamenye gwi kundu odhinga naguo makiuria hi guthia guthinga ni gathina ini wana nedi kikuna la mage omachese se mage funda eh wale wale akereru wale anongula lelizo wale aneza eh jori kuwa Tolong kira loh eh, tiga naik cepat tadi. Kakak kau ni kau memang berani, aku nak kau ini ada kau di sini tak gimana itu. Tapi yang dia nak orang ini ni ada orang awal ni lela. Nak biar kau di padu aku ke mandi, Emily. Woi, Emily. Kau iru mati aku ni ni. Nadi dia orang mudi mana yang ni orang adi itu tu, kini amon nak, amak kau dia mah, kau dia mah. Enam adi dia kau dekat. Kuat ke gue? Kuat dia, mana eno? Nenek gua kau tu kita mau hujan nuku. Enam ayo, aku dia walau he, aku dah kia bunda. Ini dia ni gimana dia? Karya ni tu, ni kira ni kira ya. Oh, dia kira tinggal kira ya. Eh, gue kenal kekik mudi balik lah. Kamandi karibeba mutige kai doige akoero maige na ge na puta kame anige ke na kuruwe mundu bani ani moye tu ka koeria mwana kare ru ra de ka kare ri he mundu athire ni ge ku ku humburi ati aruthiririe oru ando no hau ano mokite onya ni kwena ingia kweza kwa bado akuingiria You ever heard of the phrase "drive a train in me"? Absent. Don't need that ego. No zio, no inoka. Down, just stand the flow of blood. No, na limo no zio reo. Oh, tu ari gu nena ko. Let me have a look. Where do you do it? Oh, my name is Zoru.
Malaya ni mbaya. Malaya ni kitu mbaya. Nudore. Kai, wana kudura kabe. Wana kudura ka. Wana ra, kegui, we duo la gire my brother, neke. Mazi ya nikuza kumzamea. Yazo mekana kabisa kabisa ni malizi ya duguye. It's dead. My brother is dead. Nari kuwa mwita brother, malere tuwa mwa. Neuzi TV ni niko nigana oreo nete, neke kwe tere ile. Nikuondo ukeikara ano na umone mudoe tere ile kukua. Nari tulidwa. Does it really matter anymore? Nani kutu kama ke. Sio na wasuasi. Naikuwa. Wadi. Gigi. Taneo. Dohumbe ya una. Nekeo la wawa. Oh, pole. Nikuondo. Nadi ukuo nani kutu kama kadinga. He? Onake ya dinga koho. Uru ando wakado gemea nenaku. How? Amenda how? Olera nikuwa tu kuwaka. Meo zidi karithi ya koka. Wanapolisi kuingia. Kabla kosa kufika kwenye zide zemu. Mabili magi kama kekola angari yetari yadu. Meo na wangida kola anamu zidi karithi yudia. Meo na mondo kuitoma kileni. Mari kuja kuangari angari ya ine ndinga. Obiza. Ngariye tone ya nikiro wa nena ku. Well. Hello. I'm dead. No power, no. Guna mtu. Nikiwe anyita funda. Uruwa zini kari iruma ka andoi. Na itare andu. Precisely. Ya katorore. Kehe. Iguare. Kuya wandei. Nyangau. Ha. Waria morumbado wataendelea. Mbada kustukia ninga. Mwani yeteke nyumba. Ana umareli uru. Wala kuwa nania kuweza kuzakajajia kuchomokezea. Mina kutu watachomoka sidi gani. Haya. Kengoza na umanzi seda. Na. Toast is clear. Okay. Kemondo, love you, hee-ho. What is wrong with you? Get your teeth working? Aye. Mwilito vile nongi nyaikuruge. What? Ya tatele muka. Kwa kuenda kuangalia kuna nini. Pando wakure chini. You could... Tekno, uliye. That's the way. Hey. Hey, nea vye. Nikuwa neande. Ay, ngomondo, lea, kere, nea vye. Kwa? Ane mwondo, lume. Nekuwa alo mweme na kuwa ya. Yeah. Wana waswasi. Kama zidi ya digitorea. Nenda kuangalia chini, hile mnyama anakaa vipi? Nari ya muna taenda kubambana naye Mwanza? Kaito uwe, tura iguru. Tumero wane enyoni. Ayo ni maakija makiri guai? Closed. Nitu kuti nako. Miaku tiani. You look. Kana kukonya huru duwe. Tuwe chidi. Wala. Kona kano vagi ya ranyo. Wala mundu rete toti mundu wena kodezo nije. Mwa vangi. Wala ate vangi. We! Tu pambangi ze munoma. Lakini wali ya mundu watendirea. You shouldn't be doing that. It could actually help, agree? Two words for you. Sat nav. She left her own bag. What? She left her own bag. Would Mrs. May ever leave her own bag anywhere? No. Maybe the car didn't break down. Maybe she got out to investigate. Maybe she didn't come back because she was in the house. Yeah.
not mine. Kuangalia. Wazee, wameanza kuingia ndani ya kina McLean. Thank you.
Mazi alienda kwenye milini ndika na polisi. Mosmos sera. Amele kanga yuno no mumire nao. Ya kunjere ni ile dinga. Wae. Oyo. Nengiri ya dini. Nanda akume nurumi ya umere. Na umene ya kiondokia mwingirete hata nae sio mazi wa kawainda. Kwa kati huu. She's not the normal girl. Sio mazi wa kawainda. Hai, hali na kumena kwa kwa hundu kwa nga jide kwa fuck. Mengude kwa hundu kitare kia vio. Hei, hundu kwa kikira inkirira za kamini ya karibu hai. Hai, nini tena? Wee, niki ya reka natu wite tu mene. Ano manenda kuti kinyumba, kone meko nyumba kira banki. Kinyumba kiti de ho, nane kuwa kwa tiyore. Kinyumba ni hakunanga puu. Hakuna nga makilidi. Hai, mazi kuwela kujaribu kondoka tena liya mulu atachomokezea. Nani hini ninga? Nani chidio kondoka ndoka? Ana, nikia chidia ningina ni kutukira. Na humi diyo ori ya ingiridia kichavi. Humi na kichavi na ingiridia kichavi. Sasa diwache wenzake kujeni. Kujeni nani ya kinyomba. Mwana monja, kujeni ya kinyomba. Mazi na makengi la kinyomba. Wae. Kinyomba ini. Nuhuwa kako kumaili ya tuwene yu ulene ya nazi ya kusezia. Wae. Mene ya utike jene kenya mkere yae. Mguni. Niki. Oo nike mwame na mwaneke wa kwetu wangari. Mwane waka kwetu wa ruka. Ruka kaya kare ito wakati kwa andu. Mwane nike kwetu wangari. Mwane nike kire tukewa. Ale yang kau lihat, nanti kau yang kau tinggal kau mondo kau ina dina. Eh, Steven, naya aku ada mak awak ini David. Hello. Yang dua ramai nak lakukan aja nya. Tivo. Kan? Kau masih dimku bati amanda. I don't care. Okay, Steven. Mimi dina. I bet Steven can get the keys to the movie house. What? Okay. Lome lome ide manya gine. Kwenye zile hei. Nia kichi sitago hei. Kwenye zile banchis. Wani ita kutikinda. Koko tukwa na mwana kari makari ya kuzone kangari mwane kane kuka kaundo. Iposa kondoke. Tuli nina kene ya duwari ya kurakala. Mwini tuwa manyakwe ndi ya moho lila luhi. Ani kani ya roho ya kiuka vana. Yina alikone kiritu. Sasa kuwa na manzi. Wee, zamani jamu. Nani kasidika mbaya kweli kweli. Did you hear me? Mr. Zindore kangari. Ndiwa na thomira umakanika. Ado mili tunu wakabaye. Makanika ya adhabu. Nukoku. Itako wakambaye. Nduguye kithaiga Black Beauty. Oya kali dia guati. Mwana nani wote vangi. Aje moye tudikia kevi tangwa nole. Ndoko. Ha? Mokolingai. Na kiaje ako de kamene ko nge yake nyomba. Eneke. Oye toke dia ko moira ko moira ko moira ko moira. Na moye guri adi ko de tu. Na moye no ba na guri ge dua uri ro ito duari na ndo ige. Ngeko ako ai. Nenda ina na ngi nyama bodi ngoi. Haya, nini yoyo? Uro ni kini savana! Haa! Dira uro ni kiriti. Na ini kiwe. Kini kini! Demu na kalu gawe igoro! Nini mekasidika? Mekasidicha wewe? Yadi yadi kwa mekasidicha. Uja maa. Haa mekasidichwa na u manji. Inari kwa ni kiritu. Tene. Horela Steven. Ndi horele. Haa, nila uhorete rohe, gakirele dia. Nila uhorele, girele dia. Haa, tonde kerimo. Nila kemani nikea kwa ee. Nikea kwa. Nila kiari ilo kule mokore. Vukudu kutawa mokore. Nani zamanja zaduwa zemu za kude mokore. Mbako. Nila nakali de. Nalikasidika.
Steven. You are the rock great to wear. Steven, you are there. Oh, come on, you don't want to go to the jail, yeah. Steven, you need to see the young one. What do you got? What do you got? Steven, you. Where? Okay, where? You are there, where? My, no. Funda. No, I didn't. Go like a boy. Do it like a man. Nanti nua tu dua ni tu muka mana tu? Mungkin lah kalau nak kalau mana kita akan ada sakit tu kengi. Tapi mana kalau mana dua kali kalau mana sih pintu kani ke? Mana dua banyak ni orang ni kau sejajar tu kengi koma. Mereka kau mimpi pada nanti dia virus. Sih pin. Jaga lah. Jadi. Guys. Kita kuat kau. Fuck you mana ya? Sini nandu. Kumpet petam manja di cido kau ni umangnya mereka usah. Uzo namna gani? Game kaucha sura. Damu na kombeli mtoka manzi. Oni ya kama teleo na kuende ya payment. Mane hii ni maya tuli hako mweri. Ukaiko munu ni hayo mane hii. Mazo nyako di. Siro. Nakangotia. Funda. Wani kilo itake. Akeni kwa itake ukairi umaku. Woke wakili ya kenekena. Noni siya gafuchuo we. Maji kwa mtu anakwambia tena hapa ni kuja kwa mnyama. Chiki. We, angalia macho. Acha kuangalia mwili. Angalia macho. Mali chukua sida. Weli yake gwi yake. Lakini kuangalia sura manzi. Wewe yakani sura mbaya. Mara kama unja kuwa kurukete. Ango ya dire na ningi yake kolone kirodu. Ojio. Ai kurukire. Ako ruone tena ndo akira kuona ake. Na ora gidio. Yari kuwena kubebe hile sida. Adichi pepeta yeye. Haya. Wee. Nguruke ni kimunyoku. Amari yuka amari ukari. Uyutu no hongkile. Mati nili kunyiria. Yako za kuingia. Kwa mzubiri manzi. Wee. Kari mkutakare. Nemu kare kukolo nemu hile tuwe, mayemu hile tuwe neke nyamu. Nemu ya kama doke haka ore hile geta kwa ruka. Ruka na kukolo nileke uduka kema kakiri wanea mare da kuzinga nero haa. Kwa hile tuwe kire na kiudugare kekeke ya kwe da kuzingo. Nemu kire na kendo geta kwa libido lisimu. O libido. Nemu kwa da kuzingo. Kari zi nkari. Yena u guamole. Nengu guamole. Yena u zinge. Toka nini nyona kaa nido hivyo mayo. Kale na keti ya doa ya kweo. Ya kuigo mwatuka mwena. Hora na. Mwatuka ya dago kunyo slow by slow. Mwatuka uko kwa kahora. Uka wole ya mwendo Britania. Uka mwoto wala Starbucks. Soke wa mwoto wale roje ngipa kaoni. Mwana liwa hivyo nene. Nyo wati mwendo ni mwendo ni ntango ma. Kale na kia mwede. He siyako liwase mwoko wanda iti ya mwoko liri ya kemia. Nena ku. Niangela mwenye mwoko. Ingolera boko. Hayo boko me ingolera tondo na wano meni meke amejivi. Hayo no ingolera boko. Eria mojivi yo ha ni na ko. Ni era dao. Kai wene we. Ai guanyo no iraga. Guanyo no iraga ire do gurumu. E una ta kore bare pagwo. Ni ka vide ko jade boko na jizi. Kama dokana ne ke akoria kaka kaka kare toruka akoria ai. Omo ye tu na ndo maadi ngana omo ye tu dimwega horera we no go sosera kuta go sosera go sosera boso na ke ke mone kala kamo doka tari ka viu ke na igwa nga sosera we tu mwana kana renda na mwe digerire bangari ile sura yake ndo aka ke go tuo ruka nola igura bo yako na ndirenda. Mafungulia nyati na nyati ya pedi. Mtokole reda kukima mokimosi. Otodo mokimosi kuna tukaino. Neke! Kai! Kai! Wee! Oti! Kai! Nere! Nere kenya mokere ya! Kwa mwana lele! Kwa nitu ya meja moti jena lele! Kijana seje donde kumuulaka! Mandi ya liwata undoke! Asija kamalizia! Get away from me! Niondoke ni nani! Woo! Wee! Kwa ni magaria kwa ulanga le! Na huu jamaa kwa jina Luka kwenye kazi ugoje kwa lale anakumia manzi aliwafuata bado yali kuzaka badilika tubia nini asabuni alikaa kisabuni woo
Oti, Rohingya, Rohingya, Doke, Doke. Nakamodoaka. Nakamodoaka Buddha. Kamu dah neto di nengangangangangangangangang Buddha. Kabuddha, mongkoro ini. Eh, apa ni kutaka zulugi aku na mvuko, ule mvuko. Una zide. Kemekali. Eke mekozi ya mwide duono wa lezo wa halu luke. Atiwa kemondo. Napa ni kekukabina ndamu. Chomina manji. Wende. Wewi. Bebe. Karatina. Karatina. Woo. Wada mazianza. Havi zana atachunga zaidi. Uwa likuwa na kubeme hile siri. Akuweta siri jiri ya. Nisa mwini tuwa mwini ya zete. Kama mwini kare ya dhuza. Ruka. Kari kwa mpando wa nyuma. We. Kari enako. Eno mbiche na maureto. Ni ago hidiyo. Piche hidiyo kwenye mabesti wa kwake. Manze ni kuza. Kume na hidiyo mnyama ni kuza. Manze manzo. Hale mwana tokuza kumwanda ni hidiyo mnyama. Mwanya ni mpanya kai CD. Kari kana mwana ni ya bado. Tuende kazi. Kari chundi ya reote. Manze ya kuwa pigana na nile zitu. Mwene wakasa puli monza. Karatina. Mokolo ini. Kia hongo. Tuma hole. Aitu seme nini. Seme nini lakini. Ay manzi kwenda kupata. Ano odio mudu wataenda. Kukwa mlango. Kwa kuchukua ndinga mara monza. Gare. Naruka. Ay takanya zide zidich. Aza kwa ndunga ndio kujaribu kumye mele hile ngare. Ay, manzi alipato monza. Ate zide zidich. Na enze ngile alipato. Manzi ya kwa membandilika vide. Na kato uketio kumo hile etu. Na ukenye mungile toni kia kato ukete mele re. Ana kupato na hile zidich. Woi. Ay kira kitu kike ka different. Ngare. Na mwile tu ataseje vio. Kambila kuweza kubandilika kukabina damo. Nakwambia huu zamani kuja katokezwa na keke huu. Na keke. Keke duke ivuza. Kumbe manje alikuwa anamtegea aweze kumpata kooni. Haa utiririe rango na gigo. Woi. Manzi alimpepeta gare kaido kazi rakendi siarete. Ndiwa miaka 10 na mwanza na anubu. Ndiko igele. Niko mwanza. Ego igeke. Ndomo yetu. Gai. Gai. Alipata na hile series. Nae. Alipatwa kwaani. Ba kweri kweri. Yako la dini diyo kiko. Mwilidu ni yango hile. Muta kutu na series yere. Ni akina nandi wali uko mkia. Tusubidi bado. Mwilidu wakili yake kwa la adwe nui. Oyo. Nato wakili enomo. Bada kupata na zile vaira. Zakini tiyeli likuwa memanizi ya. Wale wenzake, isipokuwa tu yule Ruka, aliyekuwa ni nduguye yule Chalo. Nduguye Charles. We, basi kuweza kujipata, hana nywele. We, haja tuta mwondoa kwe tuwakelea. Mundi ya wali. Nyati kuwa zone ziwele kwa haka. Ziwele kwe kundoya haka, toke ni. Mwako na kwa mwezi. Yako nile ya kinya nguo ndari. Mwono ni ambete inyamu. Kaya kume ya ngai. Mwazi kujipata. Alijipata siri hiyo. Tamo ndo uma kwa kenyo. Uma kiana. Tamo ndo uma mwona nkinyozi. 2000. Nyo kiri yake chomona siri jiria. Shomo ine siri. Aweza reze ya nomo. Lakini tiyeri kwa mbepeta mwenye nifanyia vile. Ngare. Kari kilo he. Maharati magumako ni kaire na mungigo. Umenyando wa mungigo ndikuwa ni mwako za kuwa huu. Mwadu wange dhulia. Hei ni alawari jamani getari. Maya huu nae. Aweza iya kadunia tiyari. Uwaini dunia lirika ni yanganiwe ore kiri. Uno keana kero otoko lewe. Just like that limb. To her. Nia kanika vile doto kwake. Manzi. Sera. Uzio. Neno hii. Neno hii. Dari onaki. Ana kana wake chialo. Kana adamu. Mundo adamu ni wazia duwe mugi mwemena mundo kwe tuwa iva.
ngayonaga ni muziari ngodi ni muziari na ngodi ni muleli ile picha bado unapata idea hizi yenye ni kumechapwa kwa wote nako nui kama unukana katikane teno kakakane tuo haile zamo mwenye ni kuitwa Luka mazi nikuta kuangalia mwenye ni kuangengana naye kabla kweza kwenda kumpata nicho ile mwenzake gari nako liye kaja bukare ona kakane hai wana mudu wafame ni awangane nyina kano mchoro kana nyina nukiri akira wakikola unanehende karatwe kano wana kufungua eh angoli yaka ketue kano jodi manzi kitura nga kini tukeki gai gai newe kitura kano eta wade tokwa ono ati uto mutumia warete to nyingi sasa maziri kuito andeto haya ile picha unaopata idea hizi yani ile kwa mecha pakwa wote ndio kati ya teenagers abako manji bila kuto kuna mwenye alikuwa mezalia kati ya teenagers yani kitabu cha kungungidia na podiji wote walikuwa nao ndio walikuwa menedishwa tu kwa kuwa naye Luka ndio aliweza kuzalia ile manzi shela aile siku hiyo shela haa maindi zilikuwa zimeendaza kila sehemu wengine wana viatu wengine wana wazia na mavazi nani kutomokezea yule yuli yuli ile manzi fera kagendo wiga makiridi yopigia nani apigiana ni makerere manzi haa yaani chumongezea pida kuja kuna mwingine mwenye alikuwa megebili hili ndinga kitambo ya kuangalia dani aliona hai Luka kaka kwa kile ngari nini kwa mundu kwe kwe gita no imbolea oo newe lakini waliye mundu kwa toko pa monza manzi ya kunekili odio na wale adu wala nende marakinya akira makirini manzi ndi kwa nende cha hili ndinga wadu mwenye alikuwa mebeba ni jamu mwenye alikuwa na wasiwasi mwingi Luka kari munu mwanzo watakuja kuwepa kwenye ini siti kakara wa agolisi ya diku kutuma wee kutuwe teko tuwadhiye meneju ili wane umeneju ili tuko menya kiongono kile ya kimwe yana uwakika atakuja kumea nywele hali kuondokea bila washiwashi wanapodizi nao kuingia kwenye kide kizaza walistuke maidi zimenja kiko kida zebu matu kido niche iba sere na hilo mwenzaki Luka walikodokea kira waswashi wanienda angeza kueleweka wanapodizi kuingia walikutana maidi mwanzo maidi ya kwake gali maidi diyo hii nami kwenye studio alikachunguza na santeri na karibuni Biman nitamboni ya next month video.